Kibra au Kibera ni mtaa ulioko magharibi mwa jiji la Nairobi, na mtaa huu kila unapotajwa huwagusa wanasoka nchini Kenya, kwani kwa wengi wao ndio shina na asili ya vipaji vyao. Bandu bandu humaliza gogo, lakini kwa timu ya Gogo Boys, mojawapo ya timu katika mtaa huu wa Kibra tunayoiangazia, mti huu umekuwa na mchango mkubwa katika hali yao ya kiuchumi na ndio asili ya jina la timu hii. Kama anavyotueleza Daktari Ahmed Kalebi, mdhamini wa timu hii kupitia maabara ya Lancet. Timu hii ilianzishwa officially rasmi 2013 kujoin ile sub county league. Sasa hivi tuko county league. Na ilipoanza 2013 ilianza kwa ajili ya tournament ambao akapata washirika dao wakawasaidia kuanulia vifaa, mpira na kadhalika. Vijana hawa hufika hapa kila siku kunawisha vipaji vyao, na ndio maana kocha Benjamin Kipruto hapotezi matumaini, huku akiwa na malengo ya kuiweka timu hii kwenye ramani ya soka hapa nchini Kenya. Tangu waweze kuja kutujoin, tumekuwa na naona kuna improvement na kuna ile mpira kuwaleta pamoja, kwa sababu kuna wale ambao wanaishi na wazazi, either mzazi mmoja aliweza kuaga, na sisi, mimi kama mkufunzi najaribu kumsaidia ili oda asijaribu kurudi kufanya vitu kama wizi, ile dawa za kutumia, dawa za kulevia, but mpira ndio kitu ambao imewaleta pamoja, ndio kitu mpaka saa wakati huu nao wengi, kwa sababu wengi kujaribu kuangalia vijana wengi tuwapoteza kwa wizi, kwa dawa za kulevia, lakini hii kitu ambayo inaitwa mpira imekuleta pamoja. Sasa tuko nao mpaka wakati huu. Mchana huu tunakutana na vijana wa Gogo Boys wakitumia fursa hii kujiimarisha na kusaka nafasi ya kutumia soka kuendelea maishani. Nilianza kuchezea Gogo 2014, nilimaliza pia shule ya high school 2014. So nikaona since kukaa mtaa haiwezi nisaidia, niko na marafiki wengi wameuliwa cause ya wizi, vitu kadhaa, lakini mimi nikaona acha ni join Gogo, nicheze ball cause hiyo ni talent yangu, ni passion yangu tangu nikuwe mdogo. So Gogo imeza kunichange, nika avoid vitu mingi sana. Kuzu kiangalia time ya training na time ya kucheza magame, itafanya ni avoid vitu mingi sana, kama kukaa na kampani mbaya, kukaa usiku, kuza asubuhi lazima niamke niende zoezi. So nashukuru sana Gogo na nimefurahia sana. Nilikuwa nacheza ball lakini maisha ya kuja kafika mali kakuwa ngumu. Nikaweza kuachana nayo, nikaingia kwa vitu zingine kama drugs, wizi. Lakini nikapatana na mmoja wa Gogo akaweza kusema, kijana bado unajua ball, naweza kusaidia uweze kuendelea na talent yako. Akakuja kunisaidia vitu, akaanza kunisaidia kunilipia nyumba, kunipatia chakula. Enyewe nikakuja nikaona kama nimepata familia ile right yenye naweza nisaidia kwa maisha yangu. Mimi naweza sema tu ni vijana tutafutie opportunities kibao sana, ili vijana ku involve kufanya vitu kadhaa, unaona, of which vitu zenye zinaweza kuwa positive, unaona, at least inaweza peleka football to the next level, football ya mtaa. Kwa wachezaji hawa kurekebika na hata kunusurika kifo kupitia mchezo wa soka ni sababu tosha ya kuwa na matumaini maishani. Na kwa jamii na wadhamini, kila mpira unapodunda wanahisi ni heri kuboresha maisha ya kijana kuliko kijana awe bora anaishi. Gogo! Sisi ni Team Gogo! Hii ni Mchaka Mchaka!